Yes, alo, ni Pavox Computer. Na leo tuko na mzigo wa Lenovo Yoga 11E ambayo yenyewe ni tablet ikiwa na sifa ya kutumia kama laptop ya kawaida, lakini pia unaweza kaitumia kama tablet ambayo yenyewe inaruhusu kuigeuza na kuikunja kama mfumo huu ambao unavyoona. Ukaendelea na kazi vizuri katika masuala ya presentation ya vitu mbalimbali. Lakini yenyewe ina uwezo mzuri kabisa, lakini pia ni laptop imara. Ina diski ya 500, ina RAM 4GB, ikiwa na processor Intel ambayo yenyewe ni comparison yake unaweza kusema ni quad 4 mabano 4 processors. Ni laptop nzuri sana, ina sehemu ya HDMI endapo kama unataka kuconnect na TV yako ama projector, pia unaweza kuconnect vizuri tu na ukafanya nayo kazi vizuri kabisa. Ni laptop nzuri na ni imara, na ubora wake zaidi pia ninachokipendea, huwa zinakaa na chaji kwa muda mrefu sana. Zinakaa na chaji kwa muda mrefu. Ni laptop nzuri ambazo zinakaa na chaji kwa muda mrefu sana sana. Ukiwa na laptop Yoga ni uhakika kwenye swala la chaji. Kwa wale ambao wameshawahi kutumia wanaelewa hivyo. Lakini ina HD nzuri kabisa. Kipindi unaitumia HD yake kama unaangalia movie ni very quality kulinganisha na baadhi ya laptop zinginezo ambazo zipo kwenye mifumo ya Yoga. Kwa hiyo tunawakaribisha tu Pavox Computer kwa kipindi hiki cha msimu wa mwaka mpya. Tuna ofa nyingi. Ukinunua laptop unapata begi nzuri kabisa. Lakini pia unapata flash GB16, unapata mouse ya wireless. Kwa hiyo tunawakaribisha tu Pavox Computer. Karibuni sana kwa accessories mbalimbali na bidhaa zingine ambazo za kikompyuta. Tunawakaribisha sana. Karibuni.